because kuna ndege haziwezi enda masaa ingine. Hii ni heshima tunakuuliza bwana Kanyi. He take it. Wakati huu ili tuweze kuendelea ningetaka niweze D-Day. It is a special request. Tuweze kuongozwa na mchezaji wa keyboard pamoja na kuongoza ibada hii na ili tuweze kukumbuka kazi nzuri ambayo dada yetu. Asante sana Your Excellency the Deputy President. Wakati huu nataka nipishe kanisa la Heroes of Faith na ili nitaenda mbinguni chana kuomba na tuweze kufariji hii jamii na ili tu congregation ya leo na ili baadaye niweze kumpisha askofu. So much Your Excellency our beloved deputy mweze kuwapungia bishops wetu ambao wako hapa kwa heshima kubwa. Tuna bishops wetu wasimame tu sana nyinyi ni makofi mazuri kwa sababu ya wao pia kufika mahali hapa. Mungu Your Excellency makanisa ya hapa tunaungana na tunafanya kazi pamoja na ninashukuru Mungu ya kwa nini ili jina la Bwana liweze pia tunao sako ya wachungaji ambao ni Nyandarua County